Sasa bwana ikupa. Mm. Yesu namfahamu huyu mama yake Alex Macheju rafiki yetu. Unajua yule mama mara kwa mara amekuwa ni mtu ambaye yeye kwa kusononeka na kulaumu sana. Mtoto wake tukaondoke. Hana taarifa naye na hajui yupo wapi. Na sisi hata sisi hatujui. Kwa hiyo amekuwa mtu kutusakama sana sisi marafiki zake. Unajua nikwambie kitu kimoja. Waswahili wanasema kwamba haswa wazazi wanakuambiaga mtoto kwa mama hakui. Sijui itakuwaje. Sijui ati itakuwaje. Ikitokea bwana ikupa mzee wa mchezo itakuwaje. Naileta kiza mtena wewe. Nikiwa mzungu mimi mtatulia. Mwanao hapa Alex wa Macheju mjukuu wa Emanueli. Itakuwaje? Taratibu. Makonde jamani uko wapi? Itakuwaje? Ikitokea. Ikitokea. Itakuwaje? Itakuwaje? Ikitokea. Ikitokea. Itakuwaje? Umeona Luma? Balila lila lila pompola. Balila lila lila pompola. Bifangi kuzana wema. Vyema mtema. Kajala si watagombana. Diamond kwenda konde geni. Vie ni mteni. Leivani sio tandamana. Kanasha kuzana mwijaku. Vie kumtaku. Mama Dangote kumfollow. Mama Kiba. Viba Mtiba. Alikiba si atapotea. Ah jamani. Basata jamani mko wapi? Itakuwaje? Ikitokea. Ikitokea. Itakuwaje? Itakuwaje? Ikitokea. Ikitokea. Producer Talawe, we mkubwa. CUT. Hata kidogo, hata kinongo. Hata kiduchu. Kiduchu. CUT. Bosi Ibrawe, Udoba. Asaidi Mdoe, Udoba. King Joka, Udoba. Akobolo, Mama Kibuja. Ma, Dada Alafa Nulati uko api. Dada Zayu Useni uko api. Kaka Rafati, itakuwaje? Suzi mtoto wa Kigamboni. Na kuelewa kocha vise wewe. Umeme umerudi. Ngikiwa Majabu. Ngikiwa Majabu. Mjomba Kalo, ni wewe? Ni yeye. Umeona